Usishangae binti akiwa tumboni ambaye amefunga ndoa. Kumbe unafikiri amefunga mama ndiye amefunga ndoa, kumbe mtoto wa kike aliyeko tumboni ndiye amefunga ndoa na baba yake. Ghafla unaoja kujikuta baba ukitoka, baba ana binti yake na wanaambatana na uwezi kuwatenganisha, ni mke na mume. Usishangae. Kwa nini? Saikolojia ndivyo inavyotutuma hivyo. Mimi ofisini kwangu akifika wadi wa wazito nawaambia subirini mjifungue. Manake kuna wengine mmeshaja sana mimba mna aibu. Hiyo aibu gani? Aibu umeitaka mwenyewe. Tena aibu ya kuikubali. I miss you too. Sasa hiyo aibu umeikubali mwenyewe. Alafu unakuja hapa kuja kutafuta nini hapa kanisani? Hatufuniki aibu hapa. Hapa hatufuniki aibu hata siku moja. Umeitafuta peke yake unalo. Usifunge ndoa ukiwa mjamzito. Hakuna mantiki ya kufunga ndoa ukiwa mjamzito. Subiri ujifungue. Subiri ujifungue. Nimewaambia mara nyingi. Hao mjifungaji tumeshalipia na ukumbi na nini? Naangalia, naambia. Basi. Lakini kiukweli kutoka ndani, kama kuna mtu mwenye utafiti pamoja nami, nenda katika ulimwengu wa roho uanze kutafiti uweze kuona. Mwisho mnazaa watoto ambao wakati mwingine wanaweza wakafika hata wakawa ni homosexual. Kwa sababu kiukweli kuna mambo matamko ya maneno ambayo yakitamkwa kwenye ndoa, wawe ni watu wawili. Hakuna ndoa ya watu watatu. Hakuna ndoa ya watu watatu. Ndoa ni watu wawili. Kwa hiyo kama umeshatenda dhambi, mwambie Mungu na kuomba unisimamie. Unachopaswa kufanya ni kutubu, kurudi kundini. Usubiri ujifungue mikononi mwa Yesu, urudi uje kufunga ndoa baadaye. Kwa mtu mwenye akili.